siku ya kiyama itafika, Yesu atakuliza, Jumapili mbona ulikuwa unaenda kanisani? Ulikuwa unalia shida matatizo. Nasema endeni kanisani. Endeni kanisani. Na nikikuona unapita kwa barabara vovu na kulima ngumi, lazima uende kanisani. Na mimi nataka ndio utaandike saa hizi. Maana kuna watu hawataki kwenda kanisani. Watu waende kanisani waabudu Mwenyezi Mungu. Angalia yule jamaa anatembea. Ajende kanisani. Wewe mtu apigipiki ajende kanisani. Mama amesema pesa ni maana sana kuliko kwenda kanisani. Eh? Kuna mwingine pale sio napiga chapati ajende kanisani. Endeni kanisani. Wacheni mchezo. Pesa ni maana sana. Endeni kanisani. Wengine wanapita na magari hawajenda kanisa. Wanakosa kujua Mungu ni nani, ati gari ni maana. Endeni kanisani, tapiga nyinyi. Hallelujah, hallelujah. Na ubiri katika kitabu cha Agnes, chapter 115. Inasema ya kwamba, watakao fanya ujinga, hata wanafalme mbinguni. Hallelujah. Wananiita pastor ba mkubwa. Asante sana. Hata tuimbe, wamama tuimbie. Asante sana. Wewe uko na sadaka? Wacha ujinga wewe.